Nini kinachoendelea katika familia yangu? Sielewi nini hasa kinachoendelea kwenye nyumba yangu. Sherehe kubwa itafanyika. Kusema kweli ni sherehe ya kwanza kufanyika hapa. Watu wanaonekana kuifurahia. Badura biharusi mwenyewe sioni kufurahia chochote. Siye yule Badura niliyemzoea. Sio yule Badura ninayemfahamu. Badura ninayomjua mimi alikuwa na shauku kubwa sana, tena ya nguvu. Lakini sasa uchangamfu wote umetoweka. Hata kama kuna jambo nalotaka kumweleza au kumuuliza, inakuwa ngumu sana kwake kukujibu. Alafu toka umerudi mbona hauna furaha? Ni nini? Unajua mimi ni dadako. Kama kuna chochote kinachokusumbua, please naomba niambie. Sawa? Hiyo ni dalili tosha kwamba haifurahii hii harusi. Sasa sielewi. Je, ana mtu mwingine katika maisha yake? Au vipi? Na kwa nini amekuwa hivi kimya sana? Nini kinachomsumbua? Na kwa nini hanielezi? Mimi ndio dada yake. Na nakumbuka tulikuwa tunaelezana kila tatizo linalotokea katika maisha yetu. Sielewi. Au kuna mtu yoyote ambaye amemuudhi, amemkwaza, lakini pia angeweza kuniambia. Mola. Hilo sasa ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu yule binti aliyeolewa na baba yangu mzazi. Jamani, hilo jambo linanikera sana. Si huyu aliyekuwa anasoma na Badura mdogo wangu? Eti anaitwa Asia. Asia huyu eti leo hii ameolewa na baba yangu. Jamani, Asia. Asia, sitoweza kusahau kofi lililonipiga. Haiwezi kuwa rahisi kwangu kulisahau. Tena ulinipiga mbele ya baba yangu mzazi. Na baba yangu hakufanya chochote. Alikaa kimya bila ya kufanya chochote. Kila ile picha ya kofi lako linavyonijia, nasikia uchungu sana kwenye moyo wangu. Mola. Mola wewe. Naomba nisaidie niweze kulipiza kisasi. Nipe japo hiyo fursa ya kuweza kurudisha nilichokipokea. Natumai nitaipata nafasi. Na nitakapoipata hiyo nafasi, nitairudisha na faida juu. Asia alikuwa anasoma na mdogo wangu Badura. Sasa ni mke wa baba yangu. Sielewi. Hapana. Kwa nini ameolewa na baba yangu? Sababu ni nini? Nini tatizo? Ni nini kinachoendelea? Anyways, tagundua tu. Najua nitagundua. Ila kubwa kuliko yote, ni lazima nilipize kisasi. Asia, nitakupa ulichonipa na faida juu. Babu, twende. Nimechoka bana. Umechoka nini? Mbona sijachoka na mimi ni mtu mzima. Nyie vijana siku hizi hamfanyi mazoezi, ndio maana. Babu, lakini jua kali. Tuchukue hata bajaji Jua na vitamin D unaipata moja kwa moja. Lakini babu. Lakini nini? Chukua hata bajaji hapo hivi. Bajaji shilingi ngapi? 5,000. 5,000. Kwa hiyo kwa mwezi shilingi ngapi? 150,000. Sikia, mimi nilipokuwa kijana nilikuwa natumia nguvu zangu, natembea. Sisubiri usafiri. Nilikuwa situmii hela kiasi hicho. Ndio maana nimeweza kujenga ile jengo kule. Lakini babu, tuchukue tu bajaji. Sawa, nitachukua bajaji lakini nitakata kwenye mshahara wako. Sasa. Hapo babu.
Yaani wewe unataka starehe kwa pesa yangu mimi? Twende bwana. Jua kali kama nini ili jua ili hapa. Zuri linakupa nguvu na afya. Hivi unadhani kwenye ile barua kutakuwa kumeandikwa nini? Kilichofanya mpaka Badura akwazike kiasi kile? Halafu anaondoka bila kuaga. Au mwenzangu alikuaga? Mimi pia hajaniaga. Lakini mimi simhofii sana Badura. Naye mhofia ni huyo Abdi. Unajua Abdi amebadilika sana. Amechange. Abdi amekuwa ni mtu wa mawazo. Mpaka ninahisi akiendelea vile itakuja kumdhoofo. Hiyo ni kweli kwa sababu hata mwili wake umebadilika sana. Na nilienda kuna siku kwake. Hali nilomkuta nayo nilishangaa sana. Nilimkuta ameshika kitu mfano wa moyo. Unajua alikuwa analia mpaka nikahisi yule moyo alioshika utazania na ukweli. Alafu cha kushangaza ule moyo ulikuwa umegawanyika vipande viwili. Yaani sielewi na akiendelea hivyo atakuja kuchanganyikiwa. Mimi kinachonishangaza zaidi ni ule mfumo wa barua. Siku hizi kuna simu. Mtu anaweza akatumia message au akapigia. Kweli sasa hivi mtu akutumia barua? Sidhani kama iko sawa. Sasa mimi ukiniuliza kuhusu mambo ya barua ndo kabisa na unanichanganya. Sielewi mimi kabisa. Haya. Angalia kule. Baba wewe. Gari imekuja. Nimesevu hela zako unajua? Ilikuwa nikate kwenye mshahara wako. Baba shikamoo. Marahaba. Unajua gari ilikuwa tatizo dogo sana. Ilikuwa ni screw tu imelegea sana. Nishakaza sasa hivi iko safi sana. Screw ya kwenye gari ishafanya, shakaza. Screw ya kwenye kichwa chako bado haijakaza vizuri. Sitaki jambo lijirudie tena. Alafu gari lazima iwe kwenye order. Na haya magari mengine pia. Kuna harusi kesho kutwa ya mjukuu wangu. Sawa? Alafu hii nini? Umeanguka nguo zikachanika? Na hii ni style tu baba. Ni style. Style? Jana siku hizi bwana. Ingia kwenye gari tu. Alafu kwa nini umekuja umechelewa? Saidia huko. Siku nyingine usio unachelewa, umekaa muda wote tunatembea jua kali. Kilomita yote hiyo. Siku nyingine usirudie bwana. Mimi nimetembea kweli yani. Choka. Niache huko. Inabidi tuwai. Nimechoka kweli. Kwani usifanye U-turn hapa? Hii gari ina petroli na maji. Kageuzie mbele pale. Badura, nimekukumbuka habibi wangu. Ni muda mrefu sasa. Utarudi lini? Tazama nilivyompweke. Hata kufanya kazi najilazimisha mahabuba wangu. Wewe ndio mboni ya jicho langu Badura. Badura!
Hakika huba ni maradhi ya moyo. Nimekujaza fuadini na shindwa hata kupumua Badora. Umenionjesha huba na kuughilibu moyo wangu. Nimekuwa mtumwa, nafsi yangu haina thamani pasipo uwepo wako. Huba gani lenye kani kubwa kiasi cha kunitoa fahamu? Nimebaki chapa chapa. Badora, nimetumwa na nini? Come again. Say what? Bwana, unajua nini? Mimi naisiani kwa muda wa wiki nzima hutanisumbua kwa sababu I hope nimekuridhisha. Right. Mimi hata ukinipa kila siku na hata sasa ukiniambia turudi, narudi na tunafanya. Siwezi nikaridhika. Serious. Jamani, una matatizo? Sio matatizo, I love you, that's why. Pi, ondoka. Ondoka, usiongee chochote, usigeuke, ondoka. Tena balaa, sasa mambo gani haya? Kwanza naomba nikwambie kwamba mimi ni mama yako. Maswali kama hayo upasi kuniuliza. Sijui kama unanielewa. Kwanza nimekuja kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Wewe unahisi unaweza kumzaa mtu kama mimi? Kwa akili yako, wewe unadhani unaweza kumzaa mtu kama mimi hapo? Kamuulize baba yako. Okay. Na yule uliokuwa naye ni nani? Wapi? Rafiki yangu, kwani ni nini? Siruhusiwi kuwa na rafiki? Ama mtoto mdogo anataka uchunguze mambo ya mama zako. Wewe vipi? Fuata yako bwana. Kweli dunia duara. Afu ngoja nikwambie kitu kimoja Dina. Masuala kufuatiliana mimi sipendi. Sitaki kabisa. Maana nahisi umesahau lile kofi la kuweka kule nyumbani. Litajirudia. Sasa endelea kunifuatilia.
kweli wala hata hujakosea. Unafikiri? Wala hujakosea. Yaani umelenga mule mule. Hujatoka hata robo. Kwa sababu ninapokunywa chai nakumbuka kibao chako. Ninapoenda kulala nakumbuka kibao chako. Si chochote ninachotaka kukifanya nakumbuka kibao chako. Aha, basi unaonyesha jinsi gani kile kibao kilivyokuingia. Mimi ndo mama yako. Alafu labda unaweza ukahisi unanijua sana. Unijui. Na labda babangu hakukueleza chochote kuhusu mimi. Unaniona tu, kwa hiyo unahisi unanifahamu sana. Sasa labda unataka kufanyaje yani kwa haraka haraka? Eti mimi Dina siku zote ninapopokea kitu lazima nikirudishe na faida. Kwa hiyo labda sikuelewi mpaka dakika hii. Unanipotezea wakati wangu. Kama huna cha kufanya naomba niende. How dare you what? How what? Dina, that's me. Halafu ukitoka hapa kamweleze huyo mume wako. Kamwambie umekutana na nani, umepigwa na nani, na wewe mwenyewe ulikuwa na nani. Sawa? Halafu nitakapoitwa mimi kuulizwa. My dear. Unajua nitakachokisema? Kwa sababu ni baba yangu kanizaa, nitaitika wito. Na nitakachomweleza, nitamuuliza labda baba, huyu aliyekupa hayo maneno ana ushahidi gani? Kuna shahidi yoyote aliyekuwepo? Shuhuda wake ni nani wakati anapigwa au anafanyiwa kitendo chochote? Na yeye alikuwa na nani? Unahisi atakufikiriaje labda? Unahisi atafikiria nini juu yako? Alafu nitakachokifanya yeye ndiye atakuwa shuhuda. Kwa sababu pindi wao ulivyonipiga kibao kile, yeye alikuwa ni shuhuda. Sawa? Nitakirudisha kama kilivyo. Nitakupiga mbele yake na yeye atashuhudia. Kama alivyoshuhudia kibao chako towards me. Sawa Kaseme. Amua moja. Kama utaenda kusema au la. Safari njema. Mwanzo mpya karibu utaanza katika maisha yangu. Nitaolewa na Semi. Pana lazima kumweleza kila kitu kuhusu uhusiano wangu na Abdi. Ana haki zote za kujua. Atafanya nini? Hisia zake zitakuwaje baada ya kulifahamu hili? Mungu pekee ndiye anayefahamu. Mola wangu, nipe nguvu na uwezo wa kulikabili jambo hili.